Changamoto za upungufu wa nyumba za walimu wilayani Nyang'hwale ni moja kati ya vikwazo vinavyosababisha kutofanya vizuri kwa baadhi ya shule wilayani Nyang'hwale. Kufuatia changamoto hiyo, serikali imepeleka fedha katika shule ya sekondari ya Kaboha ili kukamilisha ujenzi wa nyumba za walimu 3-in-1. Jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi kata ya Kaboha kuelekea wiki ya wazazi imefanya ziara ya kukagua miradi ya maendeleo kata ya Kaboha. Tumeamua kukagua miradi iliyoko hapa tuone ili tukatoe habari nzuri kwa wananchi wengine. Kwanza napenda kuishukuru serikali ya Mama Samia. Inaonyesha kweli kwamba inajali elimu kwa vijana. Mimi ninavyoona vijana wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia hizi shughuli na kujifunza namna ujenzi kwamba wanaweza wakaanzaje wakafanyeje. Inawezekana ukaangalia na ukajua kila kitu. Pesa hii kwa hapa kwenye shule yetu ya kata hii tumeshukuru sana kwamba imekuja kutusaidia. Ni shule changa sana ndio inakwenda kuanza, lakini unaona majengo jinsi yanavyokwenda kwa ushirikiano na wananchi. Mama Samia wanavyompenda, anavyomwaga pesa zake, wanapenda hata wao kwamba zile pesa zifanye kazi kweli. Na najua kwamba pindi tunapokuwa hapa tunawauliza wananchi, wanasema kwamba hatutamwangusha pindi wako hapa wanapiga kazi zao. Elimu ni uti wa mgongo. Tangu kujengwa kwa shule ya sekondari ya Kaboha, imekuwa ni mkombozi kwa wananchi wa kata ya Kaboha. Jengo hili lina muundo wa 3-in-1. Kwa hiyo zitakaa familia 3 za walimu. Ukiangalia upande wa magharibi ndo nyumba namba 1, hapa katikati ni nyumba namba 2, lakini pia ukigeuka upande wa mashariki pia ndo nyumba ya mwisho katika jengo hili. Katika mradi huu unauona umesimama kwa miguu miwili na uko high standard kabisa, kwa maana ya kuungwa mkono na mheshimiwa mbunge. Sekondari hii ilileta mkanganyiko sana, lakini mheshimiwa mbunge akasimama kwa miguu miwili. Na ndio maana hapo unaiona imesimama na mradi unaendelea. Lakini pia mimi nipongeze. Unapoona harakati zinaendelea hapa, mwandishi wa habari, kuna fedha serikali imetoa kutoka mfuko wa CSR milioni 65. Ndizo ambazo zinatumika hapa kwa sasa hivi. Fedha hizi naamini kwamba zitamaliza mradi huu na jengo litaenda kutumika kama ambavyo tumetarajia. Kama ambavyo umeona majengo haya, pia umeona kuna milioni 60 ameleta mheshimiwa rais hapo. Nao tume kwa nguvu za wananchi hapo wamejaribu kumwagilia maji. Hapakuwa na mchango wa aina yoyote wa nguvu za wananchi isipokuwa tuliomba wao wanamwagilia maji. Lakini swala kubwa ni mheshimiwa rais katenga fedha katuletea. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu hapa nchini katika kipindi cha miaka miwili. Kuelekea wiki ya wazazi, afisa elimu kata ya Kaboha amesema: awali yote ni washukuru uongozi wa kata ya Kaboha, hasa mheshimiwa diwani na viongozi wa CCM, kwani wamekuwa bega kwa bega kushughulikia ujenzi wa shule hii. Pia nipende kushukuru uongozi wa nchi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa pesa nyingi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 3, milioni 60 zilitolewa, na pia tunaendelea na ujuzi ya ujenzi wa nyumba ya walimu 3-in-1 kama mheshimiwa mgeni rais alivyoweza kuikagua. Pia nipende kushukuru kwa namna mnavyoshirikiana nasi. Nyuma yetu pale kuna jengo linaendelea na ujenzi, ni jengo la utawala. Jengo hili limeanzishwa mwaka 2021, lakini mpaka sasa hivi kama unavyoona mheshimiwa mwandishi wa habari, ujenzi unaendelea. Ni baada ya serikali kutoa milioni 67 za ukarimishaji wa jengo la utawala. Tulikuwa na changamoto ya jengo la utawala, lakini kwa sasa hivi hiyo changamoto inaenda kujifuta, maana unaona ilikuwa limebakiza kuwezekwa na kufanya finishing. Kwa hiyo tunatarajia muda si mrefu tutakuwa na jengo la utawala ambao limekamilika kutokana na juhudi za serikali za Rais Samia Suluhu Hassan. Ama kwa hakika miti ni uhai. Ziara ya mwenyekiti wa wazazi Chama cha Mapinduzi kata ya Kaboha, wameendesha zoezi la upandaji wa miti katika shule sekondari ya Kaboha, kwa maana ya kwamba ndiyo inayosababishia tuweze kupata mvua, lakini faida nyingine inatusababishia kurekebisha kuongezeka kwa joto. Hizi ni sehemu mojawapo ambazo zinapatikana kutokana na upandaji wa nani wa miti. Lakini sehemu nyingine ya 3 ni ule kuboresha mazingira, mandhari.
kama tunavyoona eneo letu hili hapa liko katika mazingira ambayo ni kama linaelekea kwenda kwenye nusu jangwa, lakini tunafanya juhudi ya kuweza kulinusuru ili tuweze kuendelea kuboresha mazingira yetu kwa ajili ya kizazi kijacho. Nipende kusema tu kwamba kwa miti hii takribani tulikuwa na mashimo kama 20 na yamepandwa na imebakia kama miti miwili. Ni ahidi kupitia jumuiya hii na wajumbe jinsi mlivyoweza kuamua, miti hii tutaitunza na tunaamini ya kwamba miti hii itakuwa, na niwakaribishe kwa ajili ya kila mmoja wetu kwa kadiri ya yeye alivyoweza kupanda katika shimo lake au anakuja kuangalia kama kumbukumbu ya mti ambao aliweza kuupanda. Kaboha mwalimu Inset. Kwa upande wake, mgeni rasmi katika ziara hiyo Constantine Lucas Mazinzi amesema, lakini nafurahi leo nimefika nimekuta kuna madarasa matatu yameongezeka kwa nguvu za Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpongeza mheshimiwa diwani kwa usimamizi uliotukuka kwa kusimamia hizi fedha za Mama Samia Suluhu Hassan, kwa usimamia vema mpaka jengo likosimama. Kwa hiyo siku hizi social system, ndio maana unapoangalia majengo haya kuna nguvu za mheshimiwa rais ambao ni serikali kuu, kuna nguvu za wananchi, kuna nguvu za mheshimiwa mbunge. Kwa maana hiyo nimefarijika sana fika katika maeneo haya na mazingira haya. Mazingira kwanza yenye miti ambayo ni ya athiri, lakini leo tumeamua tuongeze. Lakini tumejipanga kwa kata hii ya Kaboha kupitia maelekezo ya mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kwamba watatembea kijiji hadi kijiji, kitongoji by kitongoji, kutoa elimu, umuhimu wa watoto kufika shule na umuhimu wa watoto kupata elimu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa fedha nyingi kwa ajili ya vijana na halmashauri yetu imetoa fedha nyingi kwa ajili ya vijana. Ninachoenda kuwashauri vijana ni kuunda vikundi ili kupata mikopo na kutumia hizi fursa kuanzisha miradi mbalimbali. Nashukuru kwa maelekezo mazuri niliyopata kutoka mheshimiwa diwani wakati nafika hapa, akasema tayari ameshaanza kuwa influence, kuwashawishi vijana kutengeneza vikundi kwa ajili ya kuchukua mikopo ili kuanzisha miradi. Ninachokipenda zaidi, mheshimiwa diwani kaniambia tayari ameshaandaa mpango kazi wa kuandaa bustani ya vijana katika kata hii ya Kaboha. Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa sekondari ya Kaboha wamefurahishwa na ziara hizo za Chama cha Mapinduzi za mara kwa mara shuleni hapo. Kwanza kabla hajakuwepo hii shule, wanafunzi wengi tulikuwa tunafeli kuendelea na masomo kwa sababu shule ilikuwa mbali. Tulikuwa tunapata masomo yetu Busorwa, lakini pia huko Busorwa ni mbali sana, wazazi wengi ambao walikuwa wanashindwa kuhimili wanafunzi wao kuwapeleka shule. Mpongeze sana rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kutuletea shule hii. Shule hii itatusaidia, lakini pia shule hii itatufanya wengi ambao walikuwa wameshindwa kusoma tupate elimu. Nashukuru jumuiya ya wazazi kwa kuja kututembelea na kuangalia ratiba zinazoendelea katika shule yetu, kuwa na ushirikiano katika kazi ya kuendeleza shule yetu ya Kaboha. Kinachowafanya wasichana wengi wasiendelee na masomo ni sababu ya matatizo mbalimbali ya kifamilia. Wanafunzi wengi wanatoka katika maeneo mbalimbali, wengine kwa mfano watokea Shibumba, Shibaranga. Kwa hiyo muda mwingine hali ya hewa ikiwa imebadilika, mabarabara, kwa sababu wengine wanafunzi wengine wa kike wanapenda sana vitu vinono vinono, kwa sababu kutokana na familia zao nyumbani, kwa mfano nyumbani kwao, hali ya nyumbani kwao, wana maisha magumu. Pengine wanaona kwamba wakikubali hizo hela wanaweza waka improve maisha yao ya nyumbani. Hiyo ndio sababu inayowafanya wanafunzi wa kike wasiendelee na masomo.